Sana sana wanahusika kwa kuelimisha watu maana ya kuhifadhi wildlife ama nini wanyama wa pori wanyama wa tembo wanyama wa binesa akamtuzani desa kama hiyo orani wa kanda gati vibe within kabla niendelee na ko invite ke suma ya jabdu ni sai dumne wa ni sanona na lugar siftan gujana fa security team di sifa wali yane dalil suni sagar sanagar siftan akan taaye arwati ti lazima ke suma jaba adugar dibingesine armani trufet kan tindufe akmal ya lagamba siftan baka na michiwa nya chujuru baka galar makata tone baka galgalar mari no chujir agam dasa lamugunini akisanda geta makasare fara getani afrika mzima milande oni ni milande mufi hajirti wor orikena nu wor ori kencha eno ori kencha qaba eno wor shambati ni amonu dukubsade binesa dukubsade milande magamdasa arkdana namu gonak milande mektoka nairobi multi jata majirar ala jata mitok kani bilande multi jata mitok suni namu gori sala ningar hori arman kab dasa momtu sono ni saidi amantana isar manum nefi isar laftu zulaf binesa binesku data majira kas makasini binesku data kapdan ini kham jalde si galgal are re nyat kanani binesu guni ni amo isani irjirt isawri laftara gudobate kapdan laf binesi juru jirena jiret jarol nduri narmaluga laf binesi injire jireni injuru ey ruwaman we laf binesi injire jireni injuru quraki la ke sinjir isa mashallah urarma saidi dini somtani musajidin kapdani kalis sa kapdani kalgala diram sei waddu wana mama ole ke sinjir telsa wana mama bi dige jirtu isa wari arma galat rabbi galat ya kesin jirtan rabbu da kumsin zakar karina no ma sayido ninu ya lufi arfan betu garsen armo isa namoi takar barki wardu ri alaba wari amma tan bar bar jira injira injiru yo amta na mer bar arman bae na migar idi se jala arbe gunini faidaten faidatain arbi yosela akduri rabbi halna arbi debie laftan ola nun jirtu tani arbonde ragamat falatana gadi sugunini yotratu wa nami jar fakkat amora bugda takasmila sakas bakajini muka magama
Eh? Garsen dunini. Kabanagam dasa. Akas makasini. Noir roni uskul ka chagwanne. Armamu qobrinevi. Aurana folatan ark. Muka uskul ka kesechu. Enana ko korkana wana njere muka zobrinai. Itati dasalate. Mama jurin dulani. Iskul ka male folamiti no brinuet. Agam dasa. Onna kazi devi mufano sangarsi sujirtan wan sanarka qabdan wan sanarka qabdani sirkali itsan yan irresanita yo ammo saniyu ya tuninkam kasani wa karani wa karayu adarakam mayatani sirkali le sani millata isanubir bay dabrani amma marragam sirkali le bakanduf wan ona sakada tanille ngo sin tagari garajir tamtana madatu ne na shait ko sabu ku yumsu reposu lerkin lulle lag dandenu ko sabu dibi guddanar makana onni sandi binesa ora bisa fijal desgara kas makasini ni aje jira kay rapsi jira gadam sio aye binesi sunchufa wael kesan lafdun dur laf binesa da kan historia da kasmo amma mata jira binesu nono basman namato bas harka namato bas dikam jiru khalle abarin kamna nami amtana ka fanjira mutego hanif wor mutego awu fili imbena am kwasi amatana inka kam wor ke jiru letima tulam beta nafasum sani hendu num ne worra wasu nyat wori rasa jiru unga jalla bitate fona jirani latte du sojini idi jefte tarri jefte guya ka ke ayo bai guyan se obaida manje nani amma cha rafasin kaf kawan suninya sirkal be tarki sarera kuchu sirkalani kuchu fabarin kaf mugi sangar tankuni ni laftena monisa kanje tuvi hajini mugi injir yo mom sani akamu kan obritan bokani rob rabbo kan jiro sisina bokani rob tanin binesuguni ni binesbe senduf mukhil lo jobrani mukbe sen saniduf lafgara matam bijiti besekil ne sanya chujir besekil ne sabetusa kilens kana woltu kabere kakabo i gurani besen sanidufan isanamo mbetel akaz makazin marsebete argata monana yo mazar ke senar katani haye kesumo jarma kandufte lafkari jir kagara kanan kamgar gar kamama kobi manela kobi kobi otiti amnamiadi rojab gambo gadufe yo laftalam nutangasine kobi otiti dam jerani uftela lufet besemo beseni ijolen yudi tanmir tarma orkuran detu yo musungwar makan korsifte kumla makan korsito kumsedi agam dasa laftite la forit nutamon ben laftite na besa gabdu nutamagor badin ben amo asun sambar sizulumne nurafratu nurafratu Tanyama huo hulipie wananchi wa Watiti. Hapa ni Watiti kwa kama rokisho. Na wananchi wengi ni jamii ya Borana. Asante sana. Wananchi watukufu wa Watiti, pamoja na viongozi wetu kutoka kata hii ya Moyale, tuko na mama wetu hapa, ambaye ni warden pia ama warden admin babaru eh baba juma again kwamba ninafurahi kufika hapa kwenu Watiti anara gutto gamachuka bai lafta choset ka mare la Watiti ni sanimbai asante sana bwana chief kupitia ofisi ya commissioner kwa kuweza kuleta huu mkutano pamoja lenchi fa gala to mi danka warhana nuno deniste hata wale wazee walio pokea kule na wamama asanteni sana isanile ni warisir bitani akada sanu yestani achifun ken lustani walingamane walingadumne galatoma isaninge tiseme mimi naitwa nyamu ani makanki nyamu na ngiranje na hiyo jina yangu kula nyumbani kwetu inamaanisha mnyama. Unamuita vipi?
binesi. Hiyo ndio jina hii, hiyo ndio jina nilipewa sababu yule ambaye ninaitwa babu yangu alikuwa anapenda wanyama sana. Ani makanki ni Dr. Nyamu Jeranje. Makanduri ya potinte na wafti Nyamu Je. Maka Dr. Masombo titidare. Nyamu ni binesa je. Binesa makansuri. Wayo ni vizuri kujua jina yako inamaanisha nini? Wanisa mpehu mata nile ya male makanki ya sariju. Manira de ma makansu manira kae barachu matane. Basi kwa nini nimefika hapa kwetu? Alarma farm is an wali injira jirama ya finitrebe. Mimi ni nani? Anenwe. Nataka nini? Amamfene na mafu ya tufeje. Na kwa ni ninyinyi mkonayo? Isani inkabda ni wansu nje. Wana nkufe. Tumekua barabarani kwa siku 61 kuanzia Nairobi. Leo ni siku yetu ya 61 days. Tukiwa barabarani atujaona familia zetu tukuja hapa kwenye. Aku war kena bae, aku narobi bae, uya naram karade, uya jata mitoko je, kakarumirre, kamdemu je, kamirandem. Kwani ni nini hii mkonayo ambayo tumekosa Nairobi? Ma Nairobi na mnende ni wilayane je. Ile ambayo imefanya tufike hapa, ni nini hiyo mkonayo? Ma tarmanulu, wanisankabda sunkarmanulu, humani kanje. Mimi ni ofisa ambaye ameacha kazi ya serikali ya KWS miaka 10 sasa, nikaona nitetee wanyama na wananchi na nilete serikali pamoja ili tusaidie jamii yetu ambao wanaishi na wanyama. Ana mtoko ka uji serikali duri korateke sabaye. Wanya nini uji serikali kan kurang kada berke sabaye fi. Se nama fi. Bines kana jidu se ne wat ki dufu fela je warka la ma watri esa nama bines. Na sababu hiyo mimi ni msomi wa huu mnyama anaitwa Arpa ama dufu. Akasi ifuwa nini barandoti hikutani wa narbe la kanira de ma wa narbe arpa barande. Huyu mnyama tumeongea alikuwepo zamani hapa, mnyama huyu ako hatalini ya kutoweka. Arbi sanduri laftan kesi njirinje tanku nini amu laftan kesa yaobe ibato baseje. Miaka ya 79 dunia ama Afrika tulikuwa na dovu 3.5 million inchi 39. 1979. Gan korbata misangali kadawre arba milion lamati funusati. Milion sadi funusati la Afrika takejirai. Kwa sasa hivi Afrika nzima tuko na dovu 400,000 na wako kwa inchi 29. Ama mandu bantana arba la Afrika kesa arba ka 400,000 bafuri la Afrika kejirai. Hiyo ni kumaanisha inchi 10 za Afrika hawana dovu sasa. Akase chuni, lafti haki garo kudani, Afrika kesa, arbayu, kabduwe. Na moja, iko jirani yetu hapa Somali. Kakara, lafti anasu kesa, lafti Somali, tanatari mkamne. Walikuwa na dovu karibu 18,000 miaka 40 sasa imeisha. Duri, arbagar karibu kuleza jeti jirai. Kana ditama kata pesa. Wakati ule wa miaka ya 79 Kenya tulikuwa na dovu 170,000. Kenya kesi gafa gana torbata misaka nisu in 1979 arba 170,000 arba kuma iba torbata majira. Na wakati ule hapa kwetu na maeneo ya Isiolo Saburu tulikuwa na dovu 30,000. Lafa ama tatenya kesa kar samburu sufa arba kum sertama jirai gafas kum sertama jirai. That's the answer. Hizi saa hizi hii kaunti yetu Saburu, Isioro, Laikipia tuko na dovu 7,500 kutoka idadi ya dovu 30,000.
amantana lafte tasamburu sukesa a arbahum torba fi ibshani tiraji duri bakras yollo bakasamburu wachu kaduri kum so doba hankes Kenya nzima saa hizi iko na dovu 1035 hao ni kama wale dovu ambao walikuwa naishi hapa kwetu ndio wako Kenya mzima ama tana arbi Kenya mzima esa tafeyu formata bisagal challenge aga hajuri lafdiruju aga tokala diruju ngawe Kenya mzima kesa wakati dovu anapotea simba na wanyama wengine wanatoweka oja arbi lafabadu a binesi khan ibini Nyenchifa warabisfa wakati dovu anatoweka wanyama wengine wote pia wanatoweka warihan wote warihan arbi fati binesihan la babadu kale ngur badai kwa nini wanapotea mama badai sababu dovu kule polini yeye ndiye anachimba maji na mkono wake wakati wa jirani na hayo maji yakikuja wanyama wengine wote wanakunywa arbi bisana kufiti kote rubai yo arbi bisana kwa tu binesi khale chufti bisana kan kwa rubai dovu ndiye anapanda miti kule hawa wanyama wengine wanapata nyasi arbi garde bile buyo abure hale bile dufenya tai anapanda nyasi aje ine buyo anakaa burai kila siku dovu anakula chakula ya kilo 300 kwa siku. Uyatu farbi sagale kilo dipsadi nyatae. Na anakunywa maji lita 240 kwa siku. Bisali lita libafuri kitama rubai. Anaenda choo mara 17. Choo mara kulani torba demai. Na kinyesi ya dovu nusu ya ama kwa 100 iko na bebu dana. Ocha arbiu dawu wale tuti kejirai hiyo ni kumaanisha yeye anaotesha miti na kinyesi yake ya arbiu dawu akisha ntama wa udaye wani udasu fulani mitu daye ti bikete baadie kwa hiyo wakati tunapoteza dovu ni kumaanisha hata miti kule polini inaisha oja arbi lafabadu mukileni lafabadaye kwa sababu ubikele sunkaini udaye tili baasi njiru na hiyo miti ni kama hii miti. Hiyo miti ndio nyumba, ndege wanakaa huko, nyoka wanakaa huko, simba wanakaa chini ya miti. Kwa hiyo kutoweka kwa dovu ni kumaanisha hata misitu yetu inatoweka. Oja arbi la fabade, mukile ya la fabade, jepazao maje nani, wani udae muka kana kambasa, fulani miti juru. Wani udae sasu ni, mbegu gulga dufa ina, kagati miti mitemeo. Tuko pamoja mpaka hapo.